بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تسمى سورة هي اليوم سورة الشمس. سورة هي سورة مكة باتفاق ومباتانو يا ونوازون نو كتومي فاني علوم القرآن بيه نو نيشا نسورة يا مكة وسباب نسورة أمبال إنا قسم إنا فيابو نا mara nyingi na hii sura ni ya Maka bitifak. Tazama tafsiri aljamiu li ahkami alquran ya Imam Qurtubi ameainisha hayo vizuri. Imeshuka sura hii baada ya kushuka suratul qadri. Na aliyesema kwamba sura hii ni ya Maka ni Abdullah bin Abbas, akisema nazalat suratu shamsi wa dhuhaha bi Makka. Kwa hiyo mara nyingine ikaitwa suratu shamsi, mara nyingine suratu shamsi shamsu wa dhuhaha. Aya zake ni 15, maneno yake ni 54, herufi zake ni 247. Ujumbe wa sura hii, Mwenyezi Mungu ameapa kuna al-qasam min al-alam al-uluwi wal alam as-sufuli. Kuna viapo vina kutokana na ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini. Pia katika moja viapo vilivyoapiwa kumeapiwa ala tutafakur, ala alfikra, ambayo ni nafsi. Sura hii mwisho imewataja Thamudi, ambayo takuja tutawasoma sana, kwa maana imezungumza ahawali lkufari fi dunia wal akhira. Imetaja Thamudi walipotajwa wamehusishwa na suala la yule ngamia aliyotoka kwenye jiwe, ngamia ambaye walitaka atoke kwenye jiwe. Basi mtamuona huyo ngamia na maelezo yake na mwisho wake ulikuwaje, na mwisho alimuua na mtajua ni nani alimuua. Sasa hii sura pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja ya sura alizokuwa akipenda kuzisoma katika swala ya Aisha na sura nyingi zile za Awsatul Mufassali. Najua sura kuna Tiwalul Mufassali, ni sura ambayo ni kuanzia Qaf mpaka Amma, hii inaitwa Tiwalul Mufassali, ndefu hizi na ukitoka pale Wanaziati au kutoka hiyo Amma mpaka unafika suratul laili, wanaita awsatul mufassali, yani sura za kati na kati. Sasa Mtume alikuwa akipenda kuzisoma sura hizi ambazo ni awsatul mufassal, na haswa washamsi wa dhuhaha, wakati wakiswalisha swala ya Aisha. Na kuna sura zinazoitwa kiswarul mufassal, ni kuanzia hiyo ni kuanzia Wadhuha mpaka surati Nasi, hizo ni kiswaru mufassal. Kuna swala zake hizi sura, kuna swala ambazo hutakiwa kuswali kwa sura hizo kuna swala ambazo ni tiwali mufassal, swala ambazo zahitaji usatu mufassal, kuna swala ambazo zahitaji kiswaru mufassal.
si mahala hapo. Tulichokusudia katika hii wa shamsi ni kulisoma jua na kulijua vizuri. Jua ni kitu gani, mwezi ni kitu gani, ndio mambo tutakayosoma katika jua. Jua tutasoma jua ni nini, na pia tutasoma faida za mwangaza wa jua. Mwangaza wa asubuhi una faida gani? Mwangaza wa mchana una faida gani? Alafu na kiza cha usiku, na mwangaza wa alasiri una faida gani? Na kiza cha usiku kina faida gani? Kuzama jua ndio nini? Kuchomoza jua ndio nini? Pia tutakuja kusoma kwenye neno hii wa shamsi, kwa sababu kiapo kimebeba mambo mengi. Lakini mwisho tutasoma mautu shamsi, kifo cha jua. Jua hili kuna wakati litakufa, na litafika mwisho. Kwa leo, kwa mukhtasar, tusome kidogo kwamba hili jua ni nini. Kwa mujibu wa ilmu za kidunia, na elimu itakayozungumzia mambo hayo sana ni astrology kuliko hata astronomy, astrology zaidi, kwa sababu wao astrologists, wataalamu wa mambo ya nyota, ilmu tanjim, wameliweka jua ni moja katika nyota. Wakasema is the star around which the earth moves and that provides light and heat, kwamba ni nyota ambayo kwamba hii dunia inatembea, kwamba ni nyota yenye kutembea. Siku hizo anasema kwamba jua huwa linatembea kama ilivyokuwa kwenye Qur'ani, wa shamsu tajiri li mustaqarrin laha, jua huwa linapita kwenye kituo chake, kwenye kila kituo chake, na kituo mpaka kwenye kituo chake, li mustaqarrin laha, jua linakwenda mpaka kwenye kituo chake. Lakini hapa neno aliposema provides light and heat, kwamba jua linatoa mwangaza na linatoa joto, ni kama vile ilivyokuwa katika tafsiru al-Hazimi, yeye alivyotafsiri wa shamsi akaja ile wa wadhuhaha. Tafsiri la Hazimi ni ile tafsiri inaitwa lubabu tanzili fi maani tanzili, lubabu tanzili fi maani tanzili. Tunayo tafsiri, tafsiri la Hazimi asema huwa harru, ile maana dhuhani harru, harruha wa nuruha mutalazimani, kwamba joto lake na nuru yake vinafanyaje, vinawafikiana, vyalazimiana, kila kimoja cha mtegemea, yani ni kitu kimoja cha tegemea kingine, kwamba kukiwa na joto jua ni kwa sababu mwangaza wa jua ni mkali. Lakini tutakuja tutakaposoma dhuhaha vizuri hilo. Lakini nimeona katika tafsiri ya hadaiku arrawhi wa rayhani, maana ashamsu jua, na wakasema, wao wakasema ni sayari ya kaukabu nahariyi, kwamba ni sayari inayotokea wakati wa mchana kwenye almuradi. Lakini ukisoma sasa Qur'an, kumetofautishwa jua na sayari, kwamba jua kwa mujibu wa Qur'ani si sayari. Mwenyezi Mungu pale anasemaje kwa hikaya na Abdullah Yusuf alayhi salam, inni raaitu ahada ashara kawkaba wa shamsa wal qamara raaituhum li sajidin, mimi nimeona nyota, nimeziona sayari 11, lakini naona katofautisha, nikaliona jua na mwezi, nimeviona vyote vyanisujudia. Kwa hii aya iliyokuwemo kwenye surati Yusufu ni kuonyesha kwamba jua sio kaukabu,
yani jua sio katika nini kawakib, sio katika sayari, mweleka maana. Qur'ani ndivyo inavyotufahamisha hivyo. Maana kumetajwa kaukaba na ukatajwa shamsi na ukatajwa na kamari. Na sayari zilizoainishwa hapa jua halijawahi kutajwa. Zile sayari kuna Myahudi mmoja mshenzi anaitwa Bastani Yahudi alienda kumjaribu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najua hawa watu hawa Mayahudi kwa sababu wao walikuwa na elimu nyingi sana akili yao najua Waarabu hawana elimu na ukweli Waarabu wakazi walikuwa ushirikina sio makuraishi wakazi ushirikina Mtume Maka kaangaishana nao sana mpaka amua kwenda Madina kwa wasomi. Wasomi ni hao Mayahudi hao. Wao kazi yao ilikuwa ni kupekua pekua sana, kusoma sana. Kwa moja ya majaribio yao akaona huyu naye si Mwarabu, huyu naye pia hajui kama wale. Bastanu Yahudi akajitokeza akamuuliza Mtume, akhabarni, nipe habari ankawakibi lati, juu ya nyota ambazo sajada li Yusufa, zilimsujudia nani? Yusufu. Nipe habari ya nyota zile, halafu sio habari tu, mtajie majina yake moja mpaka nyingine. Bastanu Yahudi akijua huyo asikujua hizi, Mtume akataja akasema ni Jarbani. Ya kwanza ni Jarbani katika zile 11, si yeye daashara kaukaba, ataja Jarbani. Akataja ya pili ni Atariku, wa maadaraka matariku annajmu saqib, Jarbani Atariku dhu kamfati kabis wathab umudan alfaliqi almisbaha aldharihi na dhu faraghi. Ndio majina yote ya 11 kayataja. Sasa mbona Atariku kutuambia annajmu thaqib? Hiyo thaqib ndio inayofanya kwamba kuonyesha kwamba hiyo annajmu iliyokusudiwa hapo sio kwa maana ya nujumu, au kutuwapaacha tafika hiyo asamai wa tariki tafsiri yake. Lakini jua tu kwa mujibu wa Jamiul Ahkam, Jamiul Bayan, majina ya nyota yaliyotajwa mmoja wapo ni Atariq, Jarbani, Tariki, Dhukan, Fati, Kabisi, Wathabu, Umudani, Alfaliki, Almisbaha, Aldharihe, Dhufaraghi. Wakatulia kasa, wewe innaka la a'lamu an-nas, wewe ni mjuzi zaidi wa watu, wa innaka la rasulullah, na kawewe ni mtume wa Mungu. Lakini historia yake inaonyesha pamoja na maneno yote ya sifa zote za kusilimu ni Albastanu, ni Bastanu Yahudi. Sasa lakini katika Qur'ani nzima tunatafuta jua ni nini, si ndio? Huku tumeona wataalamu wasomi wasema ni nyota, huku baadhi wakasema ni kaukabu, huku upande wetu kaukabu. Lakini Qur'ani akataa sio kaukabu. Kwa aya hiyo, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walkamara yasjuduna, Qur'ani nakataa kwamba jua sio sayari. Lakini na kwenye Qur'an, kwenye anga, hii anga yote kumetajwa taa. Unajua katika maswabihi taa za ulimwengu zilizotajwa ambazo zinamulikia dunia zilizotajwa kwenye Qur'ani ni nne tu. Kumetajwa jua la kwanza, kukatajwa mwezi ndio hiyo, kukatajwa nyota na kukatajwa kawakibu sayari, kwamba anga letu lina hivi vitu vinne tu. Kuna jua, kuna mwezi, kuna nyota, kuna sayari ambayo ni kawakibu. Usiniulize mbona hujataja buruji. Buruji ni constellations, ni mkusanyiko wa nyota, ambapo zile nyota sasa
zatengeneza kama picha maalumu za kusanyika nyingi ambapo zatengeneza kama picha maalumu vile picha sasa ndio wakati mwingine kafanishwa na simba ambaye huyu simba kuna kaa siku na nini hamli wale nani hamli ni ndio kondoo athauri nani aljauza na kadhalika hizo zina elimu yake zina elimu yake hizo hizo ni nujumu kwa hiyo katika yale aliyotajwa juu kumetajwa jua mwezi sayari ndani ya Qur'an na ukatajwa nyota sasa jua ni nini lakini mwezi si sayari wala si nyota kwa hiyo jua tunaweza tukaliweka huko kwamba jua si sayari wala si nyota pamoja na kwamba wataalamu wa elimu hizi za kizungu hizi astrologists wameweka kwamba jua nao ni nyota pamoja na kwamba sio nyota kubwa kuliko zote yeye jua ni dogo tu kuna minyota hiyo mikubwa kuna nyota fulani hivi katika ilmu al-falak ile inaitwa sukuti nyota inaitwa asaktu au sukuti huku wao wanaita yuwa sukuti ndio nyota kubwa kuliko zote na huwezi kuona isipokuwa kwa kutumia mateleskopu hayo unayaona lakini kwa kawaida huoni nyota inayofuatia inaitwa kanis majuri na ni nyota inayofuatia kwa ukubwa wala jua haifikii nyota hiyo kwa ukubwa pamoja na kwamba nyota yenye mwangaza mwingi kuliko zote ni ashira nyota inaitwa Shira hata nashira ni nyota ile ambazo zenye mwangaza mkubwa na ashira kwa hiyo jua sasa sisi yale unaruhusika kuweka kwenye stars kwa sababu Qur'ani haijaainisha kwamba jua ni nini lakini ili uwe salama zaidi weka jua kwamba ni kama ulivyokuwa mwezi si sayari wala si hapo uliona tutoe faida tunaposoma washamsi na hapa kwa jua tujue kwamba jua ni kitu gani lakini jambo lingine niliona watu walifahamu ule mwangaza wa jua ni nini mfahamu lazima tusome hili kwa sababu Qur'ani imetofautisha kwamba kuna mwangaza na kuna nuru jua ile sio nuru ule ni mwangaza na ni adhiya unajua adhiya ndani yake kuna nuru lakini kuna moto kuna vitatu kuna nuru kuna moto kuna joto dhiya huwa inaleta hivyo ndani yake kuna nuru nuru imebebwa na dhiya lakini dhiya pia imebeba joto dhiya pia imebeba nini miale tuko na pamoja sasa jua limekusanya hayo kwa hiyo ndani ya dhiya mwangaza kuna nuru za Kiswahili tukisema dhiya mwangaza tusema basi ni mwangaza wa joto na nuru mwangaza wa baridi wenye ubaridi manake sidhani kama usiku ule mwezi ule 14 utatafuta mti ili ujikinge na ule mwangaza wa mwezi labda kama ni mukhafaf lakini sio kawaida labda kama mgonjwa 2.5 lakini hivi sio rahisi kwa sababu ule mwangaza wake ni baridi ile ndio inaitwa nuru mwangaza wa baridi wenye kuleta raha wenye kuleta furaha lakini muda na kwenye jua pia kuna nuru kwa hiyo jua pia huwa na kazi ya kuleta furaha na kuleta nuru lakini ndani yake kuna moto kwenye mwangaza kuna moto lakini kuna joto hili jua lilotokea katikati hapa si limetuunguza sana siku moja nakumbuka ilikuwa niko Madina na mtu mmoja
jua likuwa ni kali sana. Yule bana kili wakati atembea kijiwe kikamgonga pata. Akasema nimeunguzwa hapa. Nani kaliunguza hapa? Ambaso kuunguzwa ni jua hilo. Unafahamu? Sunaona mpaka India kuonyesha kwamba ndani ya jua kuna moto. Kuna wakati India kule kulikuwa kunawaka moto, ndio. Na jua likizidi hata Amerika wapi? Jua likizidi mahala misitu huwa inawaka moto wenyewe. Kwa hiyo ndani ya ile dhia kuna moto, lakini ndani ya dhia kuna nini? Kuna nuru. Ndani ya dhia kuna joto, lakini kwenye nuru hakuna moto wala hakuna joto. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema katika sura ya 11 sura Yunus ya 5 katofautisha. Akasema huwallazi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nura. Yeye Mwenyezi Mungu peke yake huwa dhamiru mufasil. Au ni dhamiru sha'an. Lakini vyote vile itakuwa inaleta takhsis. Peke yake ndiye ambaye amelifanya jua kuwa ni dhiya'an. Yani ameifanya ni mwangaza wa moto na joto. Wal kamara nura, akamfanya mwezi ni mwangaza wa baridi, mwangaza wenye kutoa mwangaza ambao unaleta ubaridi. 11:5 ndio ukiulizwa nini tofauti ya jua na mwezi, sema jua linatoa dhia, mwezi unatoa nuru. Lakini angalia tabaraka alladhi ja'ala fis samai burujan waja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Nataka hii siraja. Tabaraka alladhi, ametukuka yule ambaye ni tabaraka, ni tafaala, lakini maana yake ni ighna'u 'anil mujarrad, sindio? Hivyo hivyo usije ukasema hapa kuna musharaka Ni kwamba tabaraka alladhi, ametukuka yule ambaye ja'ala fi samai samai buruja. Najua tu watajuhudi wangependa tusome hivyo kwa haraka 4 au 5 kwenye hapo hapo kilombege. Ja'ala fi samai buruja, ameweka amejalia kwamba zipo katika, ipo katika anga buruji, alafu waja'ala fiha, akaweka humo ndani ya anga sirajan wa qamara munira, akaweka taa na mwezi wenye kutoa nuru. 25:16 yani suratul Furqan. Sasa hapa katika kulisoma jua kunapatikana kitu kingine, kwamba lile jua ndani yake kuna siraji. Lile jua Mungu kaita siraji. Waja'alna siraji waja'alnaha waja'alna sirajan wa haja. Sipa hiyo tukaweka katika anga isirajan wa hajan, yani taa ambayo yenye kuzagaza. Kuzagaza ni kule kutoa mwangaza mkali wenye kuchoma. Wiqadun waqadun mudhi'a waqadun mudhi'un ndio wahaj. Sasa kuonyesha kwamba mwangaza wa jua ule, lakini kuita kwamba ni siraji ukitumia sasa mantiki, manake logical reasoning, siraji Mungu kafanisha jua na taa. Ikiwa ni hivyo, ni kwamba ndani ya jua kuna vitu vinavyosababisha ule mwangaza utokee. Ndio maana kaita siraji, kwa sababu siraji haiwezi katoa mwangaza, taa haiwezi katoa mwangaza, ila kuna zaiti, si ndio? Zaiti ndio inayosababisha taa kutoa mwangaza. Bila zaiti haitoi. Tuko pamoja? Sasa jua nalo, kwa wataalamu wa elimu hizi za ulimwengu,
na sasa ulimwengu utakosea, elimu za dunia astrologers zawa wanasema ndani ya jua kuna hewa, helium na hydrogen, na hata hizi unajua ni mfano hivyo, kwa sababu hizi taa hizi ni hewa, zile ni inert gases, si ndio zinazowasha hizi, ni inert gases, kuna hewa ndani yake. Sasa kuna argon miongoni mwazo, hizo ni argon na nini zile, kuna neon, argon na nini, sasa kuna ndio helium. Sasa kwenye jua sema kuna helium na hydrogen, zile ndio zinazosababisha ule mwangaza kutokea. Kwa hiyo sasa tukiuliza, na hapo tumewahi tu, lakini kwa nataka niwaambie kwamba huu mwangaza wa jua unatokana na nini? Maana ni wa shams. Mwangaza wa jua unatokana na nini? Katika kufuatilia fuatilia kwa mwangaza wa jua unatokana na nini, nimepata maneno haya. Nimemsoma Ikrima, na Ikrima huyu katika ilmu wako wengi, lakini miongoni mwa hao ni Ikrima ibn Abi Jahal, lakini huyu ni sahaba, simkusudii huyo, namkusudia Ikrima al-Burburi. Ikrima al-Burburi huyu ni mwanafunzi wa sahaba Abdullah ibn Abbas, ni katika tabi'in. Ikrima al-Burburi wengine wanasema pia kasoma kwa Anas bin Malik. Classmate mwenzake ni Qatada bin Diama. Anasema huwa a'lamu an-nasi bil halali wal harami, akimzungumza aki mwenzake. Ama Sheikh wa zamani huwa alikuwa anapeana wa anampa kila mmoja haki yake, umefahamu? Mtu anajua asema yule anajua sana, hata sasa baadhi yao lakini wengi wao yule anajua hajui kitu yule. Walosendelea maneno hayo, huyu hajui. Ni Ikrima al-Burburi. Sasa yeye Qatada bin Diama ni classmate wake, ni shekhe mwenzake, maana yake katika hao tabi'in, wanafunzi wa sahaba. Asema huwa alamu nasi bil halali wal harami wa a'lamahum bil manasik wa a'lamuhum bil manasik wa a'lamuhum bit tafsir. Nilitaka ili neno wa a'lamuhum bit tafsir, ndio mjuzi wao zaidi katika tafsiri ya Qur'ani katika wale tabi'in. Najua katika wale tabi'in kuna wanne ambao ndio ile Atha bin Abi Rabah, ndio wale ambao wasomi wakubwa zaidi, Atha bin Abi Rabah, kuna sina nani. Sasa huyu Ikrima ndo atuambia kwamba ile asema dhau ushamsi juz'un means nuru shamsi juz'un min sab'ina juz'a min nuri al-kursiyi, nuru ya jua. Baada ya kujua adhiya, hapa kushtuki tena kwamba adhiya imekusanya nini, jua mwangaza wake ule umekusanya nini, kumekusanywa nuru, kumekusanya nini lile moto, kumekusanya nini tena joto. Sasa asema nuru shamsi, nuru ya jua, juz'u min sab'ina juz'a, ni fungu katika mafungu sabini, min nuri lkurusiyi, yanayotokana na nuru ya nini, kurusii. Kurusii ni nini sasa? Wengi katika wafasiri wanasema tu bwana ni kiumbe tu cha Mungu kikubwa kuliko ulimwengu, kuliko yani, kama unavyoona hii tunaita hii dunia, si ndio? Basi kuna kurusio, jua tu kwamba kurusio ni zaidi ya dunia, na ni maeneo yake si huko ardhini, ni angani huko, ni kwenye mbingu, mbinguni huko. Na kurusio ni fungu katika mafungu sabiini ya nuru ya arshi, ile nuru ya nini, kurusio. Kwa maana jua limechukua kutoka kwenye nini, kurusio, ule ile nuru yake, na kurusio imechukua kutoka kwenye nini, kwenye arshi.
Kwa hiyo kuna hali kama hiyo. Lakini kuna watu, kuna mjadala mkubwa kiilmu, kwa maana nuru shamsi huwa nuru ba, kuna kauli kama hiyo, kwamba ile nuru unayoiona nuru ya jua ndio nuru ya Mungu, kwamba ndio nuru ya nini, ya Mungu. Wengine wakatoa ushahidi kwamba ile a'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu dhulumat wasaluha alayhi amru dunya wal akhirah. Muda wa kuwa kumetajwa dunia hapa, wanasema hii nuru wajhika alladhi ashraqat lahu dhulumat, ni ule mwangaza wa jua. Mtume salisema najikinga kwako binuri wajhika, na nuru ya dhati yako, alladhi ambayo kwamba ashraqat lahu dhulumat, viza kwa nuru hiyo vimepata nini, mwangaza. Wasaluha alayhi amru dunya wal akhirah, na kumetengamaa juu ya hilo jambo la dunia na nini na akhera. Akasema ile ni kiona vile wala jua kabisa, ile ndio nuru ya Mungu mwenyewe. Sasa wakasema wanazuoni, hii ni kaulu la haki biwajihi wa batilin biwajihi, ni kauli ya haki kwa upande fulani na ni kauli ya batili kwa upande fulani. Fa in urida, ikiwa patakusudiwa, annahu makhluqullahi, kwamba hiyo nuru ni kiumbe cha Mungu, ni kitu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, ikapewa nafasi kama ya baitullahi, Al-Kaaba tunasema nyumba ya Mungu, ni nyumba ya Mungu. Lakini naqatullahi, kwamba ipe nafasi hiyo ngamia wa Mungu, naqatullahi wa sukuyaha, basi ile nurullahi, kwamba ashamsu nurullahi, jua ni nuru ya Mungu, ni kwamba ni nuru ambayo inaonyesha ufalme na ukubwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwangaza, ni nuru ambayo inaonyesha ukubwa, utukufu na ufalme wa Mwenyezi Mungu, ndio maana ya neno nurullahi. Kwa sababu hiyo inaonyesha ukubwa, utukufu, ubora, na ufalme wa Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu akaapia kwa jua, kwa sababu al-qasam, kiapo huwa chatoa ukubwa wa kile kinachoapiwa. Chana qasam ni ufupi, ni muhtasari, ni ijaz ya kwamba hapo kuna mambo mengi sana, ni samari ya kwamba ndani ya jua kuna mambo makubwa sana, ndio maana akasema washamsi, alafu wadhuhaha, na hapa kwa jua na mwangaza wake, wadhuhaha, na hapa kwa jua na mwangaza wake. Kwa hiyo jua, ndugu zangu, ni hivyo. Na ule mwangaza wa jua hauhitaji chochote ili kuwaka zaidi ya hizo hewa zilizokuwepo pale, ndio maana ikaitwa siraji, tulisema ni mwangaza wa dhati yake yenyewe. Sasa baada ya hapo tukaja kwamba tuingie sasa kidogo kwenye tafsiri maneno kadha, alafu kesho Mwenyezi Mungu akitupa heri tutafafanua vizuri zaidi. Washamsi wa dhahaha, na hapa kwa jua na mwangaza wake. Imegundulika hapo kwamba kiapo hiki, kwa nini kuapiwe jua? Ni kutokana na yale ambayo yamo ndani ya jua, tafasil wa tahsil, tafmin tafasili wa tahsilati maujudati fi shamsi, ndio iliyopelekea jua kuapiwa, kwamba kuna details nyingi ndani ya jua, kuna mambo mengi makubwa ndani ya jua. Inshallah tutayajua na tutayaona yote kwa upana wake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sana. Nasema washamsi, na hapa kwa jua, wadhuhaha, na mwangaza wake.
Lakini katika kulisoma jua, kwa sababu muda bado unaruhusu, tusome kitu cha mwisho ambao ni mautu shamsi, kifo cha jua. Ili tukisoma ile shamsi tuendane vizuri, ujue vizuri. Ule mwangaza wa jua asema imeitwa wahaja kwa sababu ni wakadun mudhia. Najua kwa mujibu wa astrology ni kwamba surface temperature, kwamba lile joto la nje lile linazungurukia jua lile ni Celsius 5600. Tukisema hivyo aliosoma anajua kwamba degree Celsius 1000 chuma kinayeyuka, si ndio? 1000 chuma kinayeyuka. Ukiingiza chuma, chuma kinakuwa uji kwenye joto la 1000. Sasa hii ni 5600 la nje, lakini ile center ni milioni 15 degree Celsius. Hawa ni wataalamu astrologists, astrologists, na tuna haja na tuna haki ya kuwahoji kwamba wamejuaje. Wamejuaje? Basi fuatilia mwenyewe, kuwa na almuraja'a kama alivyokuwa bibi Aisha. Kaanati alikuwa bibi Aisha huyu. Kitokee kitu ambacho hakijui ila atakifanyia almuraja'a. Atakifuatilia mpaka akijue. Tueni hivyo, Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Nimeandika andika hapa kifo cha jua, lakini nimekiambatanisha na upande wa watu wa elimu ya masologists, wataalamu wa elimu ya sayansi, na wataalamu wa elimu ya na wafasiri wa Qur'an na aya za Qur'an, ili ujue jua litakufa kweli au halifi. Katika aya za Qur'an tumesema ile kullu yajri li ajli musamma, kila kimoja huwa kinapita, kinaendelea huwa kinapita. Ashamsu wal kamar bihusbani, kullu yajri li ajli musamma, kila kimoja huwa kinapita kwenye njia yake mpaka muda maalumu. Huo huo muda maalumu ni kifo. Mmoja katika wafasiri kama huyu Asudiu, Sudiu jana kwenye ZBC tu kasema, ndio watu wakapata neno, maana Sudiu wengine wamuita Sadio, wakawa kila Sadio Asudiu. Bihusban asema nilo kukadiria wa shamsu wal kamaru bihusban, ni kukadiria muda wao wa hapa duniani, si duniani au ulimwenguni, muda wao ulimwenguni, jua na mwezi. Antajiria bi ajalin ka ajali nas, kupitiwa na ajali, yani na muda wa mwisho wa hai, kama ilivyokuwa mwisho wa muda wa hai kwa wanadamu, kwa watu. Fa idha jaa ajaluhuma halaka, itakapofika muda wao wa mwisho, viumbe hawa wawili, jua na mwezi, vitaangamia, vitakolapsi. Ndivyo anavyosema Asudiu. Asudiu ukimtaka ndio hawa kina Ikrima ibn Ikrima al-Burburi, ndio hawa wanafunzi wa Abdullah bin Abbas, wakina Qatada pia bin Diama, na wengi na wengi na wengi, wakina Said bin Jubair, ndio hawa kina Sudi, ndio wakina Kalbi, tunaona pamoja. Hawa ni watu wakati wa sahaba, wanasema kwamba kuna mautu shamsi, kifo cha jua, jua lina mwisho wake, na kwamba wanakadiria kwamba jua hili lina umri wa miaka bilioni 4.5. Sasa na dunia kwamba ina umri wa miaka bilioni 4.5, lakini mimi ninavyoona sio kweli. Hizi hesabu kila nikifikiri mimi mwenyewe nimezipatia wapi? Hata hivyo anasema hili jua litakufa, lakini wameondoa binadamu mashaka kwamba msishtuke kufa kwa jua, kwa sababu itatokea baada ya miaka bilioni 5 inaokuja. Sasa sisi tunawaambia innahum yaraunahu baida wanarahu kariba, wao wanaona ni mbali, lakini sisi tunaona ni karibu. Ndio Qur'ani inavyosema, hakuna anayejua habari hizo ila Mwenyezi Mungu, lakini dalili za kufa jua zimetokea. Sasa wakisema hivi wana maana gani?
manake inawezekana kwamba miaka bilioni ishafika miono itaja wao, unafahamu? Manake mpaka umri wake ufike miaka bilioni 5. Na sasa wanasema ni miaka bilioni 4.5. Kwa manake bado miaka ngapi, bilioni ngapi? Hawa sayansi hatuachane nao, hawa habari ya kiama sikuijua. Lakini bahati nzuri tu wanasema kwamba jua lina mwisho. Nilipopata kamini sana ni nukta moja wanaosema kwamba watu wa sayansi nimeinukua hapa kidogo. The sun will be compressed into a tiny white dwarf star. Hii ni wakati wa mwisho, kwamba jua hili litakunjwa kunjwa kuwa kama kijinyota cheupe kidogo mwisho wake. Lakini hapa ndio maana idha shamsu kuwirat, jua litakapokunjwa kunjwa. Tafsiri ya Sheikh Muhammad bin Ayub, kama nikukumbuka vizuri, ni idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa na ukaondoka mwangaza wake. Na kweli ndivyo wafasiri walivyo tafsiri kwamba idha jumia ba'dhuha ila ba'dhi wa dhahaba dhawuha, litakapokusanywa baadhi yake kwa baadhi nyingine tulafu na ukaondoka mwangaza wake. Ndio tafsiri ya Sheikh Muhammad bin Ayub ya tafsiri hivi, ni ile kwamba the sun will be compressed into a tiny white dwarf star, kwamba jua litakunjwa kunjwa liwe kama kijinyota kidogo. Maana neno takwir ni jumia baadhi shay'i ila baadhi, ni kule kukusanya kitu kwenye kitu fulani kwenye baadhi nyingine kunjwa wadhali katika takwiri la amama. Na hilo ni kama vile kufanyaje, kukikunja kunja kile kinini kilemba, kile kilemba kivao zo kunja kunja hivi bwana, si ndivyo inavyokuwa? Sasa inaweza idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa, ni kuonyesha pia inaingia kwenye washamsi wa lohaha, lile ni washamsi, kwa sababu ya kuapiwa jua pia ni kifo cha jua kwa sababu binadamu atakuwa hana cha. Lakini kuna neno fulani katika maelezo yao wakasema, ikitokea hivyo wakati jua linaanza kunjwa kunjwa, yani wasema miaka bilioni 2 kabla jua lijafikia hapo, asema the sun temperature will gradually rise less than a billion years into the future, kwamba joto la jua litakuwa kali sana, litakuwa linazidi siku hadi siku. Kai tunavyoona joto tunayopata sio ya kawaida, labda ndio bilioni 2 ishafika asema kidogo kuliko ile miaka bilioni inayofuata baadaye. Lakini maneno niliyotaka ni kwamba matokeo yake jua likifikia hapo ni kwamba effervescence will start to boil away, kwamba bahari hizi zitakauka kabisa maji yake kwa sababu ule moto wa jua. Mimi nikajua kwamba ni ile Mwenyezi Mungu anavyowapia wa idhal biharu sujirat, na pindi bahari zitakapowashwa moto. Hii ndio dhana ya watu wa sayansi na dhana ya Qur'ani kuhusiana na kifo cha nini, cha jua. Na kufa huko kwa jua yasema kwamba gobbling up Mercury and Venus and scorching the earth, it will evolve into a bloated red giant. Yes, gobbling up Mercury and Venus and scorching the earth, kwamba itahusisha vitu kama hivi, bloated red giant, kwamba itakuwa kwanza kubwa sana, dude kubwa jekundu, ndio kubloat, tavimba kuwa dude kubwa sana jekundu, lakini itakuwa halitoi mwangaza, tofahamu, halitoi ule mwangaza wake, ule mwangaza wake utaondoshwa ule. Ndio ile idha shamsu kuwirat, maka tukwa jitu kubwa sana kwa anga jekundu. Lakini asema la pili, kutapatikana kitu kinachoitwa gobbling up Mercury and Venus, kwamba and scorching the earth. La tatu, kwamba sayari ya Mercury na sayari ya hii sayari ya Mercury ni Atarid, mabwana wale wa
ni ataridi. Na ataridi ni ya siku gani ile? Ya muahadi, sio? Tuache hayo. Atarid na huu zuhura. Baada ya zuhura si ndo mirihi. Baada mirihi ni mushtari. Baada ya mushtari zuhali. Sasa hizo zote sayari hizi. Ni sayari, ni kawakibu. Asema hizi zitamezwa. Tamezwa na hilo jua likiwa kubwa madhara yake. Na jua la ulimwenguni hapa litakuwa ni kali mpaka wao watu wa sayansi wanatarajia kwamba kipindi hicho hata binadamu hapa atakuwa hawapo. Lakini Qur'ani inaonyesha atakuwepo. Si ile alim alipo hapa idha shamsu kuwirat. Wa idha nujumu kadarat. Wa idha albiharu sujirat. Wa idha nufusu zuwijat. Wa idha almaudat suilat. Bi ayyi dhanbin qutilat. Mwisho huku ni alimati nafsi nafsun ma ahbarat. Mtu ndo atajua kile ambacho alikihudhurisha mbele ya Mungu. Ina maana basi watu watakuwepo. Ndivyo sivyo? Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Leo tafsiri tuliona tuanzie na hapo ili tukatakapoingia ndani kidogo unaelewa tunachokisoma ni nini. Nitaka kwanza ujue jua ni nini kabla ya kujua mwangaza wa jua ni nini. Maana dhuhaha ni mwangaza ambao ni wa asubuhi, una mambo mengi kweli kweli. Dakika zetu zimeisha. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.